Sijasikia. Kwale hoye. Asante sana. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana, ningependa tu kusema kwamba Kenya ni nchi ya ajabu. Kenya is truly an amazing country. Kuna vitengo mbalimbali vya kiserikali ama taasisi mbalimbali. Kuna executive ambayo unaongoza. Kuna judiciary ambayo ni mahakama. Pia kuna legislature ambayo inaongozwa na speakers wetu na wakuu wa majority ambao wako hapa. Na hawa wote, kusema ukweli, hizi institutions zetu zote zimeonyesha kwamba demokrasia ni kitu cha muhimu, na wamepata changamoto nyingi, lakini kupitia kwa sheria ya kitaifa na kulingana na katiba yetu, tumethibitisha kwamba hivi vitengo ama hizi taasisi zinafanya kazi. Kwa hivyo leo tuko hapa kuonyesha kwamba Kenya itazidi kudumisha demokrasia na kuhakikisha kwamba tunatii sheria na tunafuata mambo yote kulingana na katiba yetu. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa sasa